Oye. Silo. Nende. Mwanangu, iti kifo chako kinashtua watu. Ake Mungu, kuna watu, yani wako kama, hapo enzi amini sijaweka kwenye magrupu ya mitume. Tuma, tuma mule. Masana mwana kuna kingua, tuma mwana, hili tupendi. Lajimi kwa kumini nimeiritia kwa kiri hapo nimeambia kutaji. Naamna mama, naituma. Lakini kiri anasema kesho anaendelea na mwendelezo. Kesho anaendelea na mwendelezo? Nimemlipa hela wiki nzima. Okay. Kwa kesho wewe, tuendi tena kwamba nimehakikisha ni mzima. Amna noma, basi ngoja nitume wanangu watu wanapiga simu. Eh. Kama nani? Eh? Ani Nyaga amenipigia kwa WhatsApp. Nimwambia kafa. Ili nitoke sasa tupate mdanganyaji. Sawa mtu akumweka sawa ni Ado. Sababu Ado siwezi kumdanganya. Ah, kwa ni Ado nani? Ado.